Hiyo miti tulichukua, tulibeba hiyo. Na tukakalia kiti ya Mr. Speaker, tulikalia. Tulikalia shata. That means you are no longer in parliament. Sisi Gen Z. Hata mfalme mwenyewe amesema. Nilimuona siku iliyotangulia akiwaka sana. The foreign grade kaona polisi imeshuka. Unajiita kamkutano, unasema vijana mkuje na mapasa mkuje tu tusukubuze tu. Najua walikuwa na kibelebele sana. Saa hizi mkia iko katikati ya miguu. Wani wanasema we are very sorry. Wameshota t-shirt imeandikwa very sorry. Very sorry mujiga wewe. Hata uli alisema ati wanatumia simu ya Nokia touch screen na wa wifi iPhone na wanakula KFC. Ame apologize. Wacha nikwambie siri kama haujui. Hiyo 2027 hawa wako hawatakuwako. Hawa hiyo kiti inaenda na GN. Yeah. Something is wrong somewhere. Miss Jasemati, hakuna vita. Vita iko na ni normal. Mi, hata mi napenda vita.